hapa. Kuna watu mnavaa mnauziwa mjini hivi. Si mnaviona mnanuaga mjini? Hii mnavaa wanawake urembo. Mkivua mkivuliwa. Mimi alipokuja Jumapili nilimvua, sikujua nilishuhudiwa ni mvue kwenye mkono. Sikujua ni kitu gani. Lakini sasa kumbe ndio shughuli yenyewe ya uchawi. Na mnavaa na wengine mnavyo hapa. Anza kuvua uliye nacho nikipe hapa. Mnavaa hivi, mnavalishwa na kuna makanisa mengine wanawagawieni hivi. Kingine hiki hapa. Leta, leta, uliye nacho chochote leta cha jinsi. Chana vitu usiovijua. Leta, leta. Najua. Na wavuaga wengine wananuna. Na Gerard anacho. Nyanganye Gerard kwenye mkoba wake. Na zile za Wamasai zina mizimu haijawahi kutokea. Vile wa Wamasai vile. Bala. Cheki vizuri huyo anate. Hiyo begi Gerard haikosai kwenye ibada. Fungua. Kamata huyo naye. Toa. Tayari huyo naye ameshatibuka. Beba hiyo leta. Shuka hapo chini. Tunawagusa leo mapema mapema. Na mlango wangu ufunge mapema uegeshe. Sikao umeutanua. Haya. Mlisha pigwa siku nyingi. Haya, na